Do you know the history of this borough? Katumbe dunini mzai. You are banging loudly. Bang, mimi utangi hadi bangi. You don't know English, unajua wastani. When watchman wa obed, obed sita no kipa, no kufanya nyumba zile kubwa kubwa za kare, ni kabine za aje. Nitakuwa tayateka. Don't. Asa ameanza gani huyo? Don't. Uko na mask. Mask gani tena? Muko na mask. Unatuona tukio aje? Hamna mask. Why are you asking rhetorical questions? Ona, ona. Hii favor. Ingieni, anifeva. Ingia. Nakwambia wewe pia nakuwa na manaka. Si hata kinakaa. Ndoka nianze kuishi huu. Anakuangalia. Na. Biuru kai. Njoo, biuru. Au mzae ni nini tena? Niko na report. Niko na yeye. I have your report. Kambe. Atari ni dunia tena. Sanitize. Ya. Sabuni ndio hii. Maji ndio hii. Beshoni ndio hii. Tupatie hii kwa hapa. Any watchman? Do you know a Luo watchman? Kwanza hata with this day unamjaribu watchman. Kwani wewe una lose, you losing your culture. Where do you get with my No. I'm not just a watchman, but I'm looking after people's life. Kwani wewe unangi ni usona zama rani mwota? The water is running round the basin. Sanitize. No, no. Sabuni, sanitize. Easy running water. No, sanitize. Do you sabuni? Ladies first. Sabuni nimekuamisha kwa ukuta. Isiishe kwa maji. Sanitize. Sikia yezi. Ah, yezi rudi kwa. Mbeko na chikia yezi. Let's just, because I think he's not in the mind. Yeah, tujie, And then. Buddha. See, Buddha. Moral guns. Next time I'll cross you.